Mwalimu wa mase, ulisema sitafika mbali, hapa ni wapi? Na kweli umefika mbali na kuona upo na sponsa. Yani umefika mbali kweli, watoto watatu na bado na miaka 22. Kwa hiyo, huyo wa mwisho, ndo umemwambia huyo ndo mimba yake, ndo baba yake. Watoto wako wote wana makabila tofauti na baba zao. Eti ni wetu umefika mbali, kwenda wapi kusimu wao? Baby, una watoto watatu? Kumbe atakwambia sio watatu tu, huyo wa nne yupo tumboni na hana baba. Jandai kulea mimba za mapatu papatu. Unatuambia yote sijui ufike mbali. Na najua siri zako, nataka kunitambia mimi ufike mbali. Shuredi umetoa mimba kama na kizazi cha plastiki. Eti hapa ni wapi? Haya, maliza hilo ndo uone unaelekea wapi. Nilipokuwa na maanisha ni wapi ndo utapaona baada ya hapo. Sponsor kagaili mchongo ndo utajua utaenda wapi. Haya, maliza hapo mwachane afu niambie. Mwalimu wa mase, ulisema sijui naenda wapi. Hapo ni wapi? Tutakukamata hospitali. Unapima pressure.